Leo hii tarehe 22 tume uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC ikiongozwa na Wafula Chebukati na msaidizi wake Madam Opikness 0.01%. Juliana Cherera walipatana na wawakilishi wa viongozi wanaogombea viti mbalimbali katika maeneo ambayo uchaguzi uliweza kuahirishwa. Mada kuu kwenye mkutano huo ambao Wafula Chebukati aliweza kuitisha ilikuwa ni kusuluhisha matatizo yanayowakumba maeneo ambayo uchaguzi uliweza kuahirishwa. Ila kitu ambacho kimeweza kuteka makini ya Wakenya wengi ni lugha ya ishara ama body language kwa lugha ya kimombo kutoka kwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC Wafula Chebukati na msaidizi wake Juliana Cherera. Kutokana na picha ambazo tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC walitundika kwenye mitandao yao ya kijamii, mwenyekiti Wafula Chebukati na msaidizi wake hawakuwa katika hali nzuri ya kuangaliana kama wasimamizi wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya waliokuwa wanaongoza mkutano, kwani kila mmoja alikuwa kwenye hamsini zake. Baadhi ya Wakenya kwenye mitandao ya kijamii wameweza kulinganisha na kuweza kuchambua body language ama lugha ya ishara yake Wafula Chebukati pamoja na msaidizi wake Juliana Cherera, wakisema wote walionekana wakiwa na hasira, huku wengine wakisema ilikuwa ni opaque. Jina hilo opaque, mpenzi mtazamaji, lilitokana kutoka kwa malalamishi ambapo Juliana Cherera aliweza kusema Wafula Chebukati hakuweza kuwahuzisha kwenye mazungumzo kabla ya kuweza kumtangaza William Samoei Ruto kuwa mshindi kwenye uchaguzi ulioweza kukamilika. Kutokana na Wafula Chebukati kutowahuzisha makamishina wengine, matokeo ambayo aliweza kumtangaza William Samoei Ruto, Juliana Cherera aliweza kutoka moja kwa moja na kuweza kutema matokeo hayo yalikuwa opaque. Haya ni baadhi ya maoni kutoka kwa Wakenya ambao waliweza kuandika kwenye mitandao ya kijamii kutokana na lugha ya ishara ama body language ambayo iliweza kuonyeshwa kati ya Wafula Chebukati na msaidizi wake Juliana Cherera. Na hiki ni kituo chako nambari moja cha Sam TV, tafadhali usikose kusubscribe na rejea na taarifa zingine.